Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya Msingi News, ni kupashe habari nyingine kuhusu vile mambo yako ndani ya kipindi. Mwanamke ambaye ni Sada tumeona moja kwa moja ameweza kutekwa nyara na watu fulani wasiojulikana kwenye episode ya mbele kabisa ambayo itatoka Friday. Moja kwa moja haya yote yametokea mpenzi mtazamaji. Tumeweza kuona kwamba mwanamke huyu alitekwa nyara mara moja alipokuwa anatembea katika barabara ya kuelekea nyumbani, ambapo watu wasiojulikana walikuja wakiwa wamejihami, wakaweza kumuingiza kwenye gari fulani na kuweza kumteka nyara. Sasa hivi tunavyoongea, mwanamke huyu yuko kwenye mateso ya magaidi hao ambao wanataka basi aweze kupeana documents za mali ya familia ya Jabali. Ifahamike kwamba mwanamke huyu aliweza kuchukua kila kitu, na hii huenda mtu ambaye anafanya mambo haya si mwingine bali ni Meja Jabali, mpenzi mtazamaji. Baada ya yeye kutoroka, basi amepata alternative ya kuweza kuhakikisha anaweza kumuingilia huyu mwanamke na kuweza kuhakikisha kwamba anapata mali, hata kama atatumia basi vitengo vya magaidi moja kwa moja. Hii ndio habari moja kwa moja ambayo nimekupasha mpenzi mtazamaji.